kwa njia iliyo safi zaidi. Ukiwa maeneo uliko kwa sasa, wananchi wanasema namna gani? Naam Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na tukilivalia njuga mjadala wa siku ya leo kuhusiana na vitambulisho vipya vya Maisha namba, ningependa kupata maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu waweze kutueleza, je, wanaufahamu upi kuhusiana na vitambulisho hivi vipya vya Maisha namba. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe una ufahamu upi kuhusiana na Maisha namba. Jina langu ni William Nganga Kariuki, known as Coach Fabish. Kuingelea mambo ya Maisha namba, tunataka serikali tuambie kwa kinaga ubaga Maisha namba ni nini hasa, na ni nini chanzo cha Maisha namba. Manake hii huduma namba ilikuwa hapo awali ilididimia, na hatukuweza kujua hiyo ilididimia ikaenda wapi. Kwa hivyo tuketaka kwa mtakabadhi mzuri tuambiwe hasa hii Maisha namba tunaelekezwa wapi, na tutafika wapi, na itakuwa manufaa gani kwetu kama wakaaji wa mji wa Nyahururu. Naam, shukrani sana kwa maoni yako. Vilevile ningependa kupata maoni ya mkazi mwingine, naye aweze kutueleza ana yapi ya kusema. Kwa majina naitwa John Mudia kutoka Nyahururu Iwamit Ward. Nikiongea kuhusu Maisha namba, ninaona Maisha namba itakuwa mzuri pia kama itaweza kuficha data za mtu, kwa sababu ninaona ya kwamba sijui vile wataifanya diposa waweze kuficha data za mtu, kwa sababu si vizuri data za mtu ziwe zikimulikwa kama tuseme ukienda banki nini. Serikali hapo iangalie sana, kusiwe na wizi mingi kutumia hizi Maisha namba. Ningependa sisemi ni baya, kwa sababu kama serikali imeona ni mzuri kila mtu awe na Maisha namba, na sisi ni wananchi na ni wana Kenya, tutashukua. Bora iwe ikificha data zetu, kwa maana hatungetaka data zetu ziwe zikisebea tuseme country mzima. Kwa hivyo ni lazima iangaliwe sana, serikali ishunge sana. Kwa hivyo wewe unaufahamu Maisha namba ina ni nini, unaufahamu upo kuhusiana na Maisha namba? Maisha namba ni nzuri, kwa sababu itatufanya kuliko kutumia ID ile ya zamani. Ninajua nitakuwa nikitumia Maisha namba kwa mambo yangu yote, nikienda kwa bank, nikienda kwa pengine ni mambo ya machamba, nikienda mambo pengine hata itakuwa inahusika kila pahali. Kwa hivyo ninaona ni vizuri kuliko kuwa tukitumia hizi madokumenti zingine, unakuwa na dokumenti moja ambayo utakuwa ukitumia. Kwa hivyo mimi naona Maisha namba ni mzuri. Na je, kwa maoni yako, kwa chini ya sekunde 30, unaona kuwa serikali ilitoa uhamasisho vilivyo kwa Wakenya kuhusiana na Maisha namba? Ninaona kwa sababu hakuna mtu ameenda kotini kupinga Maisha namba, ninaona kama watu wote wameridhika, kwa sababu kama hawangeridhika watu wangekuwa wengi sana kotini. Kwa hivyo ninaona kama ni watu wameikubali. Okay. Naam, shukrani sana Kirobi. Kama vile ambavyo umesikia, hayo ndio maoni ya Wakenya kutoka kaunti hii ya Laikipia, wengi wakisema kuwa wakikubaliana na kuzinduliwa kwa Maisha namba, wakisema kuwa huenda shughuli za serikali zikawa rahisi kupatikana. Kutoka kwangu mie Laba ni Muhinda, nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada, ila kuregesha usukani kwako Kirobi.